iliyokuja nambari 4 pamoja na ya 5 vile vile. Wakadha indahum asadisa, vile vile maimamu hawa tuliowataja wana riwaya ye wanayo ziada ya 6 vile vile, illa tayalisi, isipokuwa huyu tayalisi hakuwemo katika orodha hiyo. Riwaya ya 5, thumma rawahu ibn Majah wa Ahmad, kisha vile vile amesimulia Imam ibn Majah na Ahmad bin Hanbali, an majma'i, kutokana na majma'i ibn Haritha ambaye yeye alikuwa al-Ansari, waqala al-Busiri, na akasema Imam Hassan al-Basri, fi al-Zawaid, kwenye kitabu Zawaid akasema kwamba isnaduhu sahihun, hadithi hiyo mategemezi yake ni sahihi, wa rijaluhu thiqatun, na watu wake ni watu kutegemewa, yani watu madhubuti. Wafihi, na katika riwaya hiyo, az-ziyadatu rabi'a, vile vile imetajwa ile ziada ya 4, wa inda ibn Majah at-tasi'a, ama Imam ibn Majah yeye kapokea ile ziada ya 9. Riwaya ya 6, thumma rawahu Tirmidhi, kisha hadithi hiyo hiyo akaisimulia vile vile Imam Tirmidhi wa ibn Majah, an Abdullah ibn Umar, kutokana na sahaba Abdullah ibn Umar, mithla hadithi Abi Huraira, mfano hadithi ya Abu Huraira al-Mukhtasar, ambayo ilitajwa kwa ufupi inda Tirmidhi, mbele ya Imam Tirmidhi. Wa isnaduhu sahihun aidan, na mategemezi yake ni sahihi vile vile. Riwaya ya 7, thumma akhrajahu Ahmad, kisha akaitoa Imam Ahmad, an Jarir ibn Abdullah, kutokana na sahaba Jarir ibn Abdullah, marfu'an, ambayo imetajwa kuwa imerufaishwa mpaka mtume, bilafdhin, kwa tamko lifuatalo, kwa mtume kasema, inna akhakumun najashiyya, hakika ndugu yenu mfalme Najashi, kadimata, ameshakufa huko Abisinia, uhabeshini huko, fastaghfiru lahu, na kutangazieni ili mumtakie msamaha yeye, muombeeni maghfira. Katika hadithi hii ameweka Albani nambari 1, chini kuna maelezo katika nambari 1 hiyo. Anasema qultu, mimi hapa nimesema, fi hadhihi al-ahadith, katika hadithi hii zilizozitaja hapa, dalilun, kuna dalili inayoonekana wazi wazi, min wujuhin, kutokana na sura mbalimbali, la takhfa, ambazo hazifichikani, ala anna Najashiya, ya kwamba huyu Najashi, Najashi wenyewe akijulikana kwa jina Ashama, kana musliman. Hadithi zote zilizokuja hizi zinaonyesha kwamba Najashi alikuwa ni Muislamu. Ndiyo maana mtume akawaamrisha maswahaba watoke wende pahala maalum wakafanye sala ya jeneza al-ghaib, vile vile na tamko lake mtume la kuwaambia maswahaba, istaghfiru lahu, mtakieni msamaha yeye. Hakuna ruksa kumtakia msamaha wala kumsalia aliyekuwa si muislamu. Sala ya Kiislamu hakuna ruksa. Na hata kama watafanya watu dua yoyote kumuombea kafiri, Mwenyezi Mungu hakubali. Itakuwa wao wanajitia katika mashaka wenyewe. Kwani mtume kaambiwa istaghfir lahum, watakie msamaha watu kama hao, au la tastaghfir lahum, au hata kama hukuwatakia msamaha, in tastaghfir lahum, hata kama umewatakia msamaha watu kama hao 70 mara, mara 70 inshallah, falan yaghfir Allah lahum, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe hatowasamehe. Tena tizama mwenyewe
ukishapewa kutoka kwa uhakika kwa mzimu kwamba hata wasame tena haya kama unafanya fanya. Tamko la mtume istaghfiru lahu linaonyesha pamoja na riwaya nyingine kadha wa kadha tuzitaja kwamba ashama kana musliman, Najashi ashama alikuwa ni muislamu. Wa yuayidu dhalika, na inatilia mkazo jambo hilo kwamba yeye alikuwa ni muislamu. Annahu jaa an-nassu sarihu, ya kwamba yamekuja maelezo kwa njia ya uwazi kabisa. Anhu, kutokana na yeye bwana mtume. Bitasdiqihi, kwa kule na kwamba huyo Najashi alimsadikisha mtume. Binubuwatihi, kwa utume wake sallallahu alayhi wasallama. Faqala Abu Musa al-Ash'ari, basi amesema sahaba Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi, amesema hivi: amarana rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alituamrisha sisi mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, an nantaliqa, kwamba tuondoke pale Maka siku za mwanzo za kudhihiri Uislamu, hali ilipokuwa ngumu, watu wanauawa wanaadhibiwa. Mtume akatwambia sisi waislamu wachache wakati ule tuondoke pale Maka. Wapi tueleke? Akatwambia nendeni ila ardhi Najashi, kwa ardhi alikotawala mfalme Najashi. Fadhakara alqissa, akakitaja kisa chote kwa urefu wake Abu Musa al-Ash'ari. Wa fiha, na katika kisa hicho. Waqala an-Najashi, Najashi baadaye, baada ya kupata aya za Qur'ani katika maelezo yanayohusiana na kuzaliwa kwa Nabii Isa, alitamka maneno akasema: Najashi, ashhadu, mimi ninashuhudia, annahu rasulullah, kwamba huyo mliyemwamini, huyo mliyemfuata nyinyi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Nashuhudia hivyo. Wa annahu alladhi, na hakika yeye ndiye ambaye, bashara bihi Isa, aliyemtolea bishara Nabii Isa. Sisi tunajua katika Injili imu bishara kaitoa Nabii Isa ibnu Maryam, na Najashi akamtaja Isa mwana wa Maryamu. Hakutaja Isa mwana wa Mungu, kwa sababu itikadi iliyokuwa sahihi ya awali, Isa bin Maryam ndio hivyo alivyokuwa kujulikana. Akaendelea kusema Najashi, walaula ma ana fihi min almulk, na laiti kama haya nilionayo mimi, kama si mambo haya ya ufalme haya, na ufalme wangu umeweza kutoa sura ya kukunusuruni nyinyi watu wachache ambao mmenusurika kuuawa, na wamekuja hapa makafiri, mushirikina, makureshi jamaa zenu, kunitaka mimi ni kuachieni wende wakakuueni. Naona ufalme wangu iko haja niendelee nao, maana nitaweza kunusuru waumini wengi. Kuwepo kwangu mimi kumbe ni haja kubwa, lakini kama si kitu hichi na hapa nikidhihirisha waziwazi Uislamu wangu, hawa wanaweza kunifanyia matata hawa. Kwa hivyo, laula ma ana fihi min almulk, laiti kama si haya nilionayo mimi ndani yake katika ufalme, moja kwa moja la ataituhu, ningelimwendea mtume huyo, hatta ahmilana alaihi, ili nipate kufanya kazi moja tu mimi kwa mtume huyo, nibebe viatu vyake kila napokwenda, akivua mimi nitachukua nikamate ntie kwa pani, anataka kuvaa mimi nitamwekea ni avae viatu hivyo. Izama mfalme Najashi ateremke chini awe mchukuaji wa viatu vya mtume, kwa ile haki namna ilivyomkaa katika kifua.
laiti kama si jambo hili, basi nakwambieni mimi moja kwa moja ningemfuatia mtume huyo kwa kazi moja tu, aniruhusu mimi kumtumikia kubeba viatu vyake. Basi hadithi hiyo akhrajahu Abu Daud, ameitoa Abu Daud wal Bayhaqi bi isnadin sahihin, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. كما قال البيهقي كما لفسما جنبو هيلو بيهقي فيما نقله العراقي كتكيال اليونقيل العراقي في تخريج الأخبار كتك كتاب تخريج الأحياء كتك كتاب تخريج الأحياء وله شاهد نروايه إناء شهيد منجين من حديث ابن مسعود كتكان نحديث يا بن مسعود أمبايو أخرجه الطيالسي أميتوا إمام الطيالسي وله شواهد نايو إنو شهيد منجين منجي أخرى منجين في مسند أحمد كتك كتاب كمسند أحمد بن حنبلي هات نروي لساسا كل جوتنا كتوكا kwenye nambari moja, tuliteremka chini kwa haja tu kidogo. Basi wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mazuri. Wa alam, anasema Albani, tambua muislamu anna hadha alladhi dhakarnahu hayatulu yataja min as-salati ala al-ghaibi, katika hii sala ya kumsalia maiti ambaye hayupo mbele ya macho yako. Tambua kwamba huwa alladhi la yatahammalu alhadith ghayrahu, haichukuliwi tena dalili yake na hadithi nyingine isipokuwa hiyo hiyo ya mfalme na Najashi wakati mtume. Ni moja tu imekuja, hajapatapo mtume Muhammad kulifanya hilo kwa mtu mwingine. Hilo jambo lijue vizuri. Walihadha, na kwa ajili hii, سبقنا إلى اختيارتي, سيسي تمتنغوليا كتيكا قولي إليو تشغوليوا, أمبايو ثلة من محقق المذاهب, كنا كندي لويني كحكيكيشا كتكا وباندو مذاهب فلاني ومتاج جمهلي كوامبا صالة يمائت غائبو, kwa hakika itasaliwa wakati ambapo maiti yamekufa huko alikokufa, hakufanyiwa jambo la Uislamu, naye ni Muislamu, hapo ndipo ataposaliwa kisheria. Lakini kama kuna Waislamu washamsalia, kwa hakika fardhi imeondoka, ni fardhi kifaya, wakifanya baadhi na wengine na kwa wajibu basi tena hawana. Wa ilaika, na kwako msikilizaji wa habari hii, khulasatu min kalam ibn al-Qayyim, tutakupa ile khulasa, marejeo ya maneno kwa ufupi katika maneno aliyotamka mwanachuoni ibn al-Qayyim rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrehemu, fi hadha sudadi, katika jambo hili lenye kuhusu hapa sala ya maiti aliyekuwa hayupo mbele ya macho. قال أمسيما مناتشوون ابن القيم في زاد المعادي كتكتاب زاد المعادي جزو يكوانزا كوانزي صحيفة نمبري ميانبيلي نتانو مبكى صحيفة نمبري ميانبيلي نسيتا, أمسيما هذي ابن القيم, ولم يكن من هديه صلى الله عليه وسلم, نوالا هيكو كتك وونغوف ومتومي, كتك وونغوزاجيواك متومي هيجاكو وسنته, نهاتا كتك مندواك متومي هيجاكويبو, الصلاة على كل ميت غائب, صلاة يوكيل ميت اليكوها يوكم بليا ما تشيواتو حيدا كوي بكتم تومي ولا سكت كوانغوزي أم بمتومي كوفندي شهيفو. فقد مات خلق كثير وحقيقة والكوفة في أمب وينج من المسلمين كتك وإسلام وهو وهو وهم
ghaibun, na wote walikuwa hawapo pale kwa mtume Madina, haikupokewa kama mtume aliwahi kusalia maiti zao sala ya ghaib. Maamiri kina Zaid ibn Haritha pamoja na Jabir ibn Abdullah na ni Jafar bin Abi Talib, sio Jabir, ni Jafar. Akiuawa Jafar, bendera aikamate Abdullah ibn Rawaha, lakini hakuendelea mbele mtume tena. Mambo yakenda vile vile, uamiri alikuwa nao Zaid ibn Haritha akenda kauawa katika vita vya Muuta. Alipouawa Jaafari ibn Abi Talib akaiokota bendera, akawa yeye anapiganisha vita hivyo, naye pia akauawa. Inagaragara bendera ya Waislamu, na ikigaragara bendera maana yake ndiyo kushindwa huko kuna kuja sasa. Heshima yote ya vitani ile bendera. Akaiokota bendera Abdullah ibn Rawaha akawa anapiganisha vita. Akakata mkono wa kulia akaikamatia kushoto. Akakata wa kushoto akaikumbatia kwa hicho kilichobaki cha mikono kilichobaki, akaitia katika tumbo lake pale, akawa anakwenda nayo hivyo. Na huku anasaidiana na mikono yake vibutu hivyo na meno yake. Bendera ikawa haina mwokotaji. Inagaragara ovyo. Khalid bin Walid akasema, sasa mimi sikuambiwa niokote bendera, lakini kwa hali hii naiokota, maana hapa Waislamu watashindwa na mimi uwezo wa vita hivi kuvikabili nao, na ushindi ukaja kwetu. Kama kuna kugombezwa atakwenda kunigombeza mtume tukirejea Madina. Kwa nini ukaichukua bendera wewe na mimi sikukutaja wewe? Akaikamata bendera akapiganisha vita. Katika vita hivi mtume alikuwa akitoa habari Madina kwamba Zaid ibn Haritha alikuwa anakwenda vizuri na vita, kisha uwawa, bendera likamata Jaafari akauwawa, bendera kaichukua bin Rawaha akauwawa. Akawa anatoa habari zile, hakuwaambia kabisa masahaba, simameni tusali sala ya maiti alghaib, ila alichoambia watakie ni maghfira wenzenu, kuwatakia maghfira kitu kingine, na kuswali hasa kwa takbira na alhamdu kusomwa ni kitu chengine. Kwa hivyo anasema Ibn Qayyim, faqad mata khalqun kathirun, walikufa viumbe wengi, minal muslimina, katika Waislam, na wengine kuuawa, wahum ghaibun, na wao walikuwa hawapo Madina. Falam yusalli alaihim, mtume wa Mungu hakunyanyuka kuwasalia wote hao. Wasaha anhu, na imesihi kwake yeye mtume pia, annahu salla ala Najashi, kwamba yeye alimsalia yule Najashi salatahu ala almayiti, sala yake kama anavyowasalia maiti ambapo jeneza liko mbele yao. Sasa fakhtulifa fi dhalika ala thalathati turuqin, maimamu wametofautiana katika jambo hili juu ya njia tatu tofauti ziliyopo. Muislamu ataitizama njia gani iliyomkinaisha ikampa dalili nzuri ataiegemea, bila ya kushambuliana Waislamu na bila ya kuonekana ya kutizamana na kutajana makafiri na hivi na hivi. Ziko tofauti, maimamu wakubwa wakubwa wametofautiana kuhusiana na sala ya maiti ghaib. Kauli ya kwanza katika hizo tatu, kauli ya kwanza, anna hadha tashri'un, jambo hili ni sheria kamil, wa sunnatun, na ni mwenendo, lil ummati, uliowekwa kwa ajili ya umma huu, as-salatu ala kulli ghaibin, ni kumsalia kila aliyekuwa hayupo mbele ya macho ya watu, kafa London, kafa wapi, ni kwamba walioko huku watamsalia. Hiyo kauli ipo. Wa hadha qawlu Shafi'i, na kauli hii ni kauli ya Imamu Shafi'i,
pamoja na mwanafunzi wake Ahmad. Wa hadha qawlu Shafi'i wa Ahmad. Hiyo kauli ya kwanza. Wa qala Abu Hanifa, na akasema al-Imam Abu Hanifa wa Malik, pamoja na mwanafunzi wake pia Imam Malik. Wamesema wao hadha khasun bihi, jambo hili lilikuwa ni makhususi tu kwa Najashi peke yake, walaisa dhalika lighairihi, halikuwa jambo hili kwa mtu mwingine yote yule ambaye atafanyiwa mambo ya hayo ya kusaliwa kiislamu tokea kukoshwa mpaka kuzikwa. Imam Abu Hanifa rai yake na Malik wamesema kwamba hii ilikuwa khasun bin Najashi na si kama inamhusu mtu mwingine. Kauli ya tatu, waqala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, akasema shekhe wa Kiislamu mwanachuoni Ibn Taymiyyah ambaye ni mwalimu wa yule Ibnul Qayyim tulimtaja maneno yake hivi punde. Sasa huyu ni mwalimu wake Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah ni mwanafunzi wa ustadhi Muhammad Abdul Wahhabi. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wake mkubwa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema as-sawabu, pamoja na tofauti za maimamu hivyo, jambo lililosibu anna al-ghaiba, ya kwamba yule maiti aliyokuwa hayupo mbele ya macho ya watu, in mata bi baladin, kama atakufa kwenye mji, lam yusalla alayhi fihi, hakusaliwa juu yake katika mji huo, yani hakuna watu kumsalia huko, basi sulliya alayhi salatul ghaibi, yeye ndo patasaliwa juu yake sala ya maiti ya ghaib. Kama dalili yake Ibn Taymiyyah anasema kama sallan nabiyyu, kama alivyosalia mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallam ala an-Najashi, kumsalia mfalme Najashi, li'annahu mata baina al-kuffari, kwa sababu Najashi alikufa kati ya makafiri. Walam yusalli alayhi, walam yusalla alayhi, na hakusaliwa Najashi juu yake. Wa in sulliya alayhi, na kama maiti huyo atasaliwa huko, haithu mata, pahala alipokufia, lam yusalla alayhi salata al-ghaibi, anasema Ibn Taymiyyah hatosaliwa tena sala ya maiti al-ghaib. Lianna al-farda, kwa sababu ulazima, sakata, utakuwa umekusha anguka, haupo tena. Lianna al-farda sakata bisalati al-muslimina alayhi, ulazima wa kusaliwa umekusha anguka kwa sababu ya sala waliomsalia Waislamu huko alikofia. Wa nabiyyu, anaendelea Ibn Taymiyyah kusema, na mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallama, salla ala al-ghaibi, alisalia juu ya huyo maiti ghaibi, huyo Najashi, watarakahu, na akaachilia mbali baada yake kwa maiti wengine. Wafiiluhu watarkuhu, na kitendo chake mtume akifanya jambo na kule kuacha kwake, sunnatu, ndio sunna, watu wanatakiwa wafanye hivyo hivyo alivyofanya mtume. Wafiiluhu watarkuhu, na kitendo chake mtume anapofanya jambo, watarkuhu, na kuacha kwake, yote mawili ni sunna hayo, akifanya Waislamu wafate, kama kaacha na waache vile vile. Wahadha lahu mawdhi'un, na jambo hili kwa hakika lina pahala pake pa kuzungumzwa kwa urefu sana, lakini anasema mimi ni binadamu, rai yangu ni hiyo, ilmu yangu ifikie hapo. Anafunga maneno kwa kusema wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Wal aqwalu thalathatun, na maneno haya matatu, fi madhhab Ahmad, katika madhhabi Ahmad ibn Hanbali, kuna kauli tatu vile vile. Wa asahahuha,
na iliyo sahihi yake katika Ahmad bin Hanbal. Kuna kauli tatu iliyokuwa sahihi. Hadha tafsil ni upambanuzi huu wa bin Taymiyyah. Kwenye kauli ile kwa sahihi ya Ahmad bin Hanbal ni huu upambanuzi wa bin Taymiyyah. Ingawa yeye pamoja na mwalimu wake Shafi'i waliona kama hii ni sheria na ni sunna kwa umma wakati wote ule, kwa maito yote ule ambaye ghaibu, wakasema kwamba ni sharia. Lakini ana kauli tatu Ahmad bin Hanbal peke yake. Ana kauli hii, ana kauli nyingine, na khalafu katika zote hizo iliyokuwa sahihi ni upambanuzi huu aliyoueleza Ibn Taymiyyah. Sasa Albani, mwandikaji wa kitabu cha Ahkamu Janaiz, sasa anasema yeye hayo yalikuwa maneno ya bin Taymiyyah yamefungwa katika bracket pale yamemalizika. Sasa anasema Albani, kultu, na mimi nikasema hapa, wakhtara hadha, na wamechagua kauli hii hii ya bin Taymiyyah ambayo kauli ilikuwa sahihi, hata Ahmad bin Hanbal iko hapa hapa, wamechagua kauli hii ba'dhul muhaqqiqina, baadhi ya wenye kuhakikisha mambo, mina Shafi'iyya, katika watu wa madhehebu ya Kishafi, nao vile vile walimfuata Ahmad bin Hanbal, wakatoka kwenye ile kauli ya Shafi Imam kule. Hao ni watu ambao kazi yao kuhakikisha ukweli uko wapi, wanatafuta dalili. Imamu wetu Shafi alituambia mathalan, mkiona kauli yangu mimi imekwenda kinyume na kauli ya mtume, basi kauli yangu ipijeni na ukuta, mfuate kauli ya mtume. Idha saha alhadithu fahuwa madhhabi, ikisihi hadithi ya mtume, basi hayo ndo madhhabu yangu mie vile vile. Kwa hivyo wale wafuasi wa kweli kweli wa Imam Shafi hapa ilibidi walipohakikisha kwamba hakuna kitu hichi kwa mtume ila kwa Najashi peke yake, na wakaitafuta sababu mpaka wakaipata. Walijiuliza, mbona wamekufa watu wengi nje na mtume na habari kazipata, mbona mtume hakuambia wasahaba tusalie sala ya maiti ghaib? Kwa nini akufanya hivyo? Ina maana ya kwamba liko jambo lile hususia, au pahala hapo hakuna mtu wa kumfanyia mambo ya Kiislamu maiti wa Kiislamu. فقال الخطابي, akasema mwanachuoni Khitabi ambaye yeye ni katika wafuasi wakubwa wa Imam Shafi, akasema fi maalimi sunan, kwenye kitabu maalimi sunan, akasema maneno ma nasuhu, maneno ambayo katika dondoo zake ni hizi zifuatazo. Akasema mengi lakini katika hayo ni hivi. Anasema Imamu al-Khitabi, kultu, mimi nimesema hivi, an-Najashiyu, huyu mfalme Najashi, rajulun muslimun, alikuwa ni mtu muislamu, hiyo imethibitika waziwazi. Qad amana bi rasulillah, alimuamini mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, wasaddaqahu, na kamsadikisha, ala nubuwatihi, juu ya utume wake, illa annahu kana yaktumu imanahu, isipokuwa Najashi alikuwa akificha imani yake kwa wakati ule. Kama angejidhihirisha, basi waislamu wengi wangedhurika, angeliondolewa pale, basi waislamu wengi wangedhurika. Wal muslimu, anasema Khitabi, na muislamu idha mata, wakati anapokufa, wajaba ala almuslimina an yusallu alayhi, ni wajibu je waislamu kumsalia juu yake. Hii ni haki ya muislamu iliyo juu ya waislamu wenziwe, kumtendea mambo kama matano sita hivi, basi moja ni kumfanyia mambo yanostahiki kiislamu, likiwemo la kumsalia. Hii kama unafanya humfanyii, kama unampa favor unamfanyia haki yake, unampa haki yake ndugu ya muislamu, lazima afanyiwe manake. Hata kama hakufanywa na waislamu wote, baadhi wakifanya, basi lakini haki itendeke, afanyiwe hayo. Illa, isipokuwa, annahu kana baina dhuharani ahli al-kufri, huko alikokuwa Najashi alikuwa kati ya watu makafiri. Walam yakun, na wala hajakuwepo, bihadhratihi,
kwenye hadhara yake yeye, man yakumu bihaqihi, yoyote wa kusimamia haki yake, fi salati alaihi, katika jambo la kumsalia juu yake, na katika mambo yote ya kufanyiwa maiti lilokuwa muhimu lenye kumpatia faida yeye ni kisimamo cha Waislamu kumsalia yeye salatul janaza. Pale ndipo anapohitajia maiti sana, katika jambo ambalo muhimu mno Waislamu kumfanyia mwenzao ni kusikia mtu kafa ukaenda kusimama kumsalia. Mengine ni muhimu, lakini hili juu yake limekaa. Kwa hivyo anasema huyu khitabii, mmoja katika wafuasi wa Imam Shafi'i, falazima Rasulullah, nipo ilipomlazimu mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, an yaf'ala dhalika, kwamba afanye hivyo, ili mlazimu afanye hivyo. Idh, kwani huwa nabiyuhu, kwanza atakuwa yeye kahusika zaidi, ndio mtume wake. Na Najashi kama ni Muislamu, basi Muhammad ndio mtume wake. Na mtume katamka waziwazi, ana aula bil mu'minina min anfusihim, mimi ndio zaidi wa kushughulikia haja za Waislamu kuliko hata wao wenyewe, mimi ndio zaidi. Kwa hivyo ilivyokuwa yeye ndio aula bil mu'minina, na Mwenyezi Mungu anasema hivyo hivyo, annabiyyu aula bil fi salati alayhi, ya kusaliwa juu yake yeye. Fa innahu la yusalli alayhi, hata msalia juu yake, man kana fi baladin akhar, yule ambaye yuko katika mji mwingine, hata msalia ghaiban anhu, yani kumsalia salamaiti ya ghaibu kwake yeye. Fa in alima, lakini kama atajua, annahu lam yusalli alayhi, kwamba hapa kusaliwa juu yake maiti huyo, li'aiqin, basi kwa ajili ya uasi tu. Waislamu wapo, lakini hakuna hata mmoja anojua dini, hakuna hata mmoja anoshughulika, basi maiti katupo hivi hivi tu. Au mani'i udhrin, au kuna jambo la udhuru limezuilia asisaliwe maiti, pengine pameharibika, pana vita, hakuna atokae, alimradi imetokea sababu yote ile, asisaliwe maiti yule. Basi kana sunnatu, ama hapa imekuwa ni mwendo wa mtume, an yusalli alaihi, kwamba maiti huyo Waislamu wamsalie, wala yutraku, na wala haitoacha kusaliwa dhalika sala hiyo, li buudil masafa, kwa sababu tu kwamba yuko mbali na masafa waliokuwa watu wengine, madhali wana hakika kwamba huko alikofia hakusaliwa kwa sababu yote miongoni mwa sababu. Basi hapo itakuwa ni mwendo wa mtume kumsalia maiti huyo sala ya maiti lghaib. Lakini kama kafia pahala panajulikana na Waislamu wapo, tena wengi mno, tena pahala pengine panakuwa patukufu zaidi, kama Muislamu kafa katika maeneo ya Madina Munawara au Makkah al-Mukarrama, alikwenda kufanya umra, kaenda kufanya hija, akafia pale, na pale panasaliwa swala za maiti, kwa hakika hapapatikani duniani pala popote penye kusaliwa na swala ya Waislamu wengi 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 kuliko Baitullahil Haram au Madina, takriban katika siku za mwezi wa Ramadhani au siku za Hija, si aghlabu kutokezea kipindi ambacho hakusaliwa maiti, si aghlabu kabisa. Vipindi vyote mkisha kusali pale, mara tu pantolo tangazo patakuwa na swala ya maiti mmoja au wawili au watatu, au mwanamme mmoja na mwanamke mmoja, au mtoto mdogo na Maka. Hivi ndio kazi inavyokwenda pale Maka. Na kwa hivyo wale wanapata bahati ya kusaliwa na ummal halaiki, watu wafikao milioni tatu na zaidi kwa wakati mmoja wanaosalia. Maana huwa haondoki mtu msikitini akisikia kuna Muislamu mwenzake anataka asaliwe, huwa yeye kenda pale kuchuma thawabu,
na anajua kwamba sala maiti ina thawabu, basi haondoki isipokuwa anamsalia, isipokuwa watu wachache wenye haja, labda baada ya salami sala fardhi walikuwa washaanza kuondoka, washafika mbali, wao tena aghlabu yake wanakwenda zao. Lakini wale walioko msikitini, ummal halaiki, kike kiume, kuanzia chini kwenye Kaaba pale, ghorofa ya kwanza, ghorofa ya ngapi, na walioko nje, kwa hakika wote kwa pamoja husalia sala za jeneza. Sasa kama kapatia bahati mtu ya pale, kwa hakika wajibu ushaondoka kabisa kabisa. Kwa Waislamu inakuwa si sunna wala si wajibu tena kumsalia sala ya maiti al-ghaib, maiti kama huyo ambaye wana hakika kasaliwa. Fa idha sallu alayhi, basi wakati Waislamu watapomsalia maiti huyo, kama itakuwa ni ghaib, istakbalu al-qibla, wataelekea upande wa kibla. Ndiyo haki ilivyo, ndiyo sunna ilivyo. Walam yatawajjahu, na wala hawatogeuka wakaelekea, ila baladi al-mayyiti, kwenye huo mji kule maiti alikofia. Manake uko ujinga huo vile vile, wanasema kwa kafia wapi? Mathalan watu wako Unguja hapa, kafia Dar es Salaam. Yo mambo, Dar es Salaam iko wapi? Iko nyuma yetu huko kusini huko. Basi kuna ujinga, watu wanaelekea huko, ndo alikofia huko. Yaani umekadiria kwamba alipokuwa jeneza liko mbele yetu, tukiliweka mbele yetu, sasa kafia huko, sio tuelekee kwa yule alikofia? Basi hapana, watu wataelekea kibla vile vile. Walam yatawajjahu, na wala hawatoelekea, ila baladil mayyiti, kwenye huo mji ambako maiti yule kafia. In kana fi ghairi jihati al-qibla, ikiwa mji huo si katika upande wa kibla, ama kama kafia huko tulikuelekea kibla huko, basi naelekea huko huko. Si kwa sababu kumuelekea yeye, hapana, ni kwa sababu kibla ndiko kiliko, na kwa bahati nzuri na yeye yuko huko huko ndiko alikofia. Wa qad dhahaba ba'dhu al-ulama'i, na vile vile wamekwenda baadhi ya wanavyuoni kwenye rai yao tu basi ya akili, ila karahati salati, wamekwenda kufanya karaha, jambo la kuchukiza kuhusu sala, ala almayiti alghaibi, kumsalia maiti ambaye hayuko mbele ya macho yao. Kuna baadhi ya maulama wamekwenda kwenye rai yao kwamba ili jambo la chukiza. Anasema Albani, wazaamu, na wakajigamba. Maana ya kujigamba manake si kweli kauli yao, haikuthibiti, haina dalili. Wazaamu, na wakajigamba, ati anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana makhsusan bihadha alfi'li, mtume wa Mungu alikuwa yeye ndiye makhsusi wa kufanya kitendo hichi. Angalia, iko tofauti hapa baina ya wale waliosema ilikuwa sala ile ya ghaib makhsus kwa Najashi, na kuna wengine wasema makhsusi kwa mtume kusali yeye. Ina maana mtu mwingine itakuwa si katika pahala pake. Idh kana fi hukmi al-mashahidi, kwani yeye alikuwa katika hukumu ya mwenye kushuhudia, linajashi, kamshuhudia Najashi, ndivyo wanavyosema rai yao, kashuhudia yeye kifo cha Najashi. Huyu mwingine tena atakuwa hakushuhudia, hakumuona. Kwa nini kashuhudia? Lima ruwiya fi ba'dhi al-akhbari, kutokana na yale maneno ambayo husimliwa katika baadhi ya habari, lakini hadithi zenyewe za kwenye baraza tu hizo, hadithi za sokoni tu hizo, annahu, ya kwamba yeye mtume kadi suwiyat lahu, aliwekewa sawasawa mtume huyo, alamu al-ardhi, alama zote za ardhi zilipembunuliwa kwa sawasawa, akawa mtume anaona mpaka madam basari, macho yake katoboa kawa naona, hata kana yubisiru makanahu, mpaka mtume akawa naona pahala pake pana Najashi yule pale kafa yule, wakati yuko Madina na Najashi yuko huko Abisinia. Kuna nambari moja hapa kaiweka Albani, kuna maelezo chini, nasema waqad dhakara an-Nawawi,
ametaja Imamu Nawawi fil majmu'i, katika kitabu majmu'i ametaja anna hadha al-khabara, khabari hii kwamba mtume katoboa macho yake akaona mpaka na jashi aliko na akamtazama, na ikawa ndio sababu ya khususia ya sala maiti al-ghaib. Anasema Imam Nawawi anna hadha al-khabara, khabari hii kwa hakika min al-khuyalati, ni katika mambo ya uzushi. ثم ذكر حديث العلاء ابن زيدل كشا إمام النووي أكيتج حديثي يا علاء ابن زيدل في طي الأرض كتيك طي الأرض للنبي صلى الله عليه وسلم كوسيانا نهوك ككنجوك أرضي كمتوم كممتوم لكنجيو أرضي حتى ذهب فصلوا حتى ذهب مبكا أكيندا فصلى على معاوية أتكم صليم تموجة أيتوي معاوية بن معاوية أرضي لكنجا إكا كنجا إكا كنجا إكا كنجا مبكا كنا بالي إكا كما أبو نهابو أكيندا مرة موجة بالا بالي حتى صلى على ذهب فصلى أكم صليا على معاوية ابن معاوية في تبوكي كتكو أرضي تبوكي وكوه نايكو مدينة. وقال أنه حديث ضعيف أكسيم إمام النووي حديثه كهكذا ضعيف ضعفه حفاظ وميذوفش وتكتجميوا ونكهفاظي هردمتم منهم من مواو والذوفش البخاري والبيهقي وميذوفش كبسا كي تعيش صحيح كبسا. وأذان العشاء بإذن الله تبارك وتعالى. Sasa tunarudi juu pale penye nambari moja ambapo tuliteremka chini kwa nambari ile. Anaendelea Albani kusema wa hadha ta'wilun fasidun, na ta'wili hii kuifanya swala ya jeneza ya maiti aliyokuwa ghaib kwa kutolea taawili kwamba oo mtume wa Mungu kayafanya yale ilikuwa ni khususia kwake yeye kwa sababu aliweza kuona mpaka na jashi alipo, hii taawili kwa hakika fasid. Hata Imamu Nawawi hakuikubali. Wasije kuonekana wanaoikataa taawili hiyo ni watu tu wale ambao hawatakiwi, hawapendezi duniani. Hata mtu kama Imamu Nawawi naye kaiona na kaikataa taawili hiyo. وهذا تأويل فاسد, تأويل هي فاسد يعني مبوفو كبيسة هفاي. لأن الرسول, لأن رسول الله وسباب متوم ومون صلى الله عليه وسلم إذا فعل شيئا وكرت أنابو فاني جامبو من أفعال الشريعة كتك فتنو فيك شريعة كان علينا imekuwa ni juu yetu sisi Waislamu sote mutabaatahu kumfuata yeye wal itisai bihi, na kuigiza namna gani mtume alivyokuwa akilifanya jambo hilo. Wa takhsisu, na wakati mtu anataka kusema kwamba hii khasun ni khususia kwa kitu fulani au kwa mtume, jambo la kukhusishwa la yu'lamu, huwa haliwezi kujulikana ovyo ovyo illa bidalilin, isipokuwa ije dalili imma kwenye Qur'ani au mtume mwenyewe aseme kwamba hii ni kwa ajili yangu mimi tu, haikumhusu mtu mwingine. Yako baadhi ya matendo mtume alibainisha waziwazi kwamba hayo yamemhusu yeye na Muislamu mwingine asifanye, bali kawakataza. Kama nini? Kama siyamu alwisali, kama funga ya kuunganisha. Kuunganisha vipi? Kwanza anafunga kama kawaida tokea jua kunini alfajiri sadiki ile kuadhiniwa pale asubuhi alfajiri mpaka kuzama kwa jua, lakini kuzama kwa jua pale hakuna kufungua kinywa. Unakwenda na usiku kucha vile vile katika saumu, halafu unaendelea nayo tena asubuhi alfajiri mpaka jua kuzama tena, hapo ndipo unapokula. Hiyo inaitwa
صيام الوصال فونغا يكونغا نشا كتوى كتشا نا كتوى تنا ما صحابة والبمونا متوبة نفنى هيفو wakasema huyu tazameni mambo haya kisha samehewa mambo yeye aliyopita nyuma na yajayo na tazama alivyoshughulika na Mwenyezi Mungu taifu sisi itakuwaje tufanyeni vile vile wakaanza kufanya watu mtume akawagombeza akamwambia msifanye tena akawagombeza kwa kuonesha kwamba hili jambo ni hasun kwake yeye kwa dalili nzito akawaambia wa ayyukum mithli Manaka alimwambia ah wewe unafanya na wewe ni kigezo. Akamwambia ndio wa ayyukum mithli nani kati yenu mfano wangu mimi? Innama abitu mimi ninapitisha usiku wangu yut'imuni rabbi wa yasqini ananilisha Mola wangu na kuninywesha na mbieni nyinyi nani anaonilishwa kiajabu kama hivyo na kunyeshwa na mbie nani anafanya hivyo? Kimya masahaba. Wengine wakaamua kuwacha kwa katazo hilo na wengine wakashindana. Wakasema hata tutakwenda hivyo hivyo. Bwana hamuwezi tutaweza. Imekwenda kwenda mtume akapata habari kama kuna watu wanafanya funga hiyo. Basi mtume alifunga funga kawaida kutwa moja akaipeleka na kucha yake, akaenda na kutwa yake. Masahaba waliofanya hivyo wakitema mate hayaruki yanateremka kidivuni tabani. Kufika magharibi siku ya pili mtume akasema laiti kama si mwezi ule kuniandamia ningeongeza. Maana aghlabu na mtume funga hiyo huwa anaifanya katika siku za mwisho wa mwezi paka aone mwezi umeandama. Akasema do ushaniandamia mwezi ule pale sasa. Na mwenye nilikusudia kwamba ikifika mwezi kuandama niache. Kama si mwezi kuandama ningekuongezeni na kesho kutwa vile vile tukafunga mchana kutwa nikakutia adabu manake. Na kwambieni hii yangu mimi mwenyewe kwani nimfanyia hivyo. Na mambo mengine kwenye Qur'ani yamethibiti kuwa ni khasun kwa mtume kama kupewa ruhusa ya kuwa na wake 9 wakati mmoja. Hii khasun bin nabii mtu mwingine yoyote mwisho wake 4 tu. Asija kasema mbona Muhammadi, asija kasema mbona mtume wa Mungu wakati saa. Na sisi tunaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hapana, hii ni khasum bi rasulillah, ni khususia kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa watakhasisu na kukhususisha jambo la yu'lamu, huwa halipatikani kujulikana kwake hivi hivi tu, illa bidalilin, isipokuwa iwepo dalili nzito. Wamimma yubayinu dhalika, na katika yanayobainisha hayo, annahu sallallahu alayhi wa sallama, ya kwamba yeye bwana mtume, kharaja bin nasi, alitoka kwa watu, alitoka pamoja na watu, si khususi ya jambo hilo, hakwenda peke yake kumsalia Najashi, katika jambo ambalo linabainisha waziwazi ya kwamba rai ile ilikuwa fasili. Mtume katoka na watu ila almusalla, mpaka pahala pa kusalia jeneza. Fasaffa bihim, akawapanga masahaba. Fasallu maahu, na masahaba wakasali pamoja na mtume. Sasa iko wapi khususi hapo? Na wamefanya na mtume, na mtume kawaambia twendeni. Faulima, hapa ndo ikajulikana anna hadha ta'wil, kwamba ta'wil ile ya kufanya sala ile kwamba ni khasum bin rasul fasidun, ta'wili ni mbavu, ta'wili mbaya, haina dalili. Lakini hata Albani naye vile vile nasema kwa hakika wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuae, na hiyo ni rai yangu vile vile. Isitoshe, waqad istahsana ar-rawiyani, kuna mtu anaitwa Rawiyani amefanya kuwa ni mategemezi mazuri sana jambo hilo. Wa huwa shafi'iyun aidan, hata Rawiyani vile vile ni mtu akishafi vile vile na yeye ameiona nzuri sana kauli ya kusema ya kwamba khususia ni kwa Najashi kusaliwa, kwa sababu kule alikufa makafiri watupu. Lakini kwa mtume halikuwa ni jambo khususia, maana alisali na watu wengine, ama yule aliyefanyiwa ni khususia kwake yeye.
طيب ina maana kwamba watu kama yeye watakaokufa pahala ambapo hakuna kuwafanyia sala ya jeneza ya Kiislamu wanaweza watu wengine vile vile wakamsalia sala ya ghaib kwa sababu mtume alisali na watu wengine ama kusema kitendo kile ni hasun kwa mtume taawili yake ni fasidi kwa hakika si nzuri kwa hivyo istihsana rawiyani alifanya kuwa ni nzuri kauli hiyo rawiyani wa huwa shafiiyun na yeye ni mtu wa kishafi aidan vile vile akaifanya ni nzuri ma dhahaba ilayhi al-khitabi yale maneno aliyokwenda nayo imamu khitabi akayasema kwamba ni mazuri sana maneno yale wa huwa madhhabu abi daud na hata abu daud vile vile kenda upande huo huo aidan vile vile fa innahu tarajjama kwani abu daud aliweka tafsiri lilhadithi katika hadithi hii fi sunanihi katika kitabu chake alichokiita sunan abi daud biqaulihi kaiwekea tarjuma kwa tamko lake hili tukufu aliposema kaika mlango anasema babu huu ufuatao ni mlango sasa fi salati ala almuslim kuhusu sala ya juu ya muislamu yamutu fi biladi shirki aliyekufa katika mji wa ushirikina hakuna mtu wa kumfanyia hilo hapo ndo walioko mji mwingine utamfanyia واختار ذلك نافيله فيله ميتشغوا قولي هيو من المتاخرين كاتكا والي وناويوني والي وكوجا مشو مشو العلامه المناتوني انجوليكانا امباي المحقق من يكوحكيشا مambo الشيخ صالح المقبلي مناتوني جوكانا صالح المقبلي كما في نيل الاوطار يميلزو هايو كما يليفيو كتكتابو نيل الاوطار شوكاني واستدل لذلك ما كتوليا دليل كوسو هايو بالزياده التي والى زياده المننوا ambayo وقعت في بعض طرق الحديث اليكوجا ketika baadhi ya njia za hadithi nayo ni ifuatayo ziada yenyewe kwa mtume kasema in akhakum hakika ndugu yenu muislamu mwenzenu قد مات بغير ارضكم امكوفا katika nchi isiyokuwa yenu nyinyi faqumu bas hanya nyukeni maswahaba tazama jambo hilo si hususia kwa mtume faqumu bas nyanyukeni fasallu alayhi mumsalie juu yake mwenzenu wasanaduha na mategemezi yake ziada hii ala sharti shaykhaini imewekwa juu ya sharti ya mashehe wawili sharti hiyo ikitimia basi moja kwa moja ziada hii ni sahihi wa mimma yuayidu na katika yanayotilia mkazo adama mashru'iyati salati kukosekana sheria ya swala ala kulli ghaibin juu ya kila asiyekuwepo katika maneno au jambo lenye kutilia mkazo kwamba haipo swala hiyo annahu lamma mata alkhulafa arrashiduna hii ndo dalili qat'i dalili nzito nzito sana hiyo ya kwamba si sheria kwamba kila anayekufa na watu waliokuwa katika mji mwingine kwamba wamsalie tu katika lenye kutilia mkazo kwamba jambo lile lataka mtu ambaye kafia katika mji wa ukafiri huko aliko hakufanyiwa lenye kutilia mkazo hayo lamma matal khulafa urashiduna wakati walipokufa makhalifa waongofu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhum na غيرهم na masahaba wengine mbalimbali wasiokuwa makhalifa lam yusalli ahadun min almuslimina hakuna muislamu yoyote uko aliko popote pale duniani kwamba alinyanyuka akawasalia hawa salata alghaibi sala ya maiti aliyokuwa haonekani jeneza lake hakufanya hivyo kwa kuwa masahaba walikuwa wakijua kwamba jambo lile lilikuwa hususia kwa mtu ambaye atakufa pahala ambapo hakuna waislamu wa kumfanyia sala ile walau faalu
laiti kama masahaba wangefanya hivyo basi la tawatara naklu, ingelikuwa ni jambo lenye kuzoeleka mapokezi yake, tena linakubalika na Waislamu wote, kama Qur'ani vile Waislamu wote duniani wanasema kitabu cha Mungu, maneno ya Mungu, basi na habari hiyo ingelikuwa mutawatir. Mutawatir ni jambo ambalo halina wasiwasi wowote kama Qur'ani vile. Laiti kama wangefanya masahaba la tawatara naklu bidhalika anhum, ingelikuwa ni jambo lilokubalika na Waislamu wote mapokezi ya jambo hilo kutokana na hao. Fakabilun hadha, basi katika kuelekea haya, bima alaihi kathirun min almuslimina, kutokana na juu yake Waislamu wengi alyauma hivi leo, wamelikabili minasalati, wanafanya kusalia ala kulli ghaibin, juu ya kila aliyekuwa hayuko mbele ya macho yao. Kwa hakika wanalifanya jambo ambalo si katika jambo ambalo ni sunna wala wajibu. La siyama, na watafanya hivyo hasa hasa idha kana lahu dhikrun, maiti huyo kama atakuwa na utajo londo kabisa, tena hapo atakuwa na jina duniani, anao maarufu fulani, wasitun, na hali ya kuwa anao wema fulani kawafanyia watu, ndo kabisa hapo tena. Walau kana minan nahiyati siyasiya, hata kama sifa zenyewe itakuwa sasa kidini, ni katika za upande wa kisiasa tu fakat bas, hana sifa yoyote kiislamu isipokuwa alikuwa ni mwana siyasa, basi kwa hivyo wafuasi wake watasimama kumsalia kwa sababu tu ya ile umaarufu wake wa kisiasa. Wala yu'rafu bisalahin, wala hajulikani kwa wema wowote mwingine, hata kusali au khidmatin lilislam au kuutumikia umma wa Islam, hajulikani kwa hilo. Watu watamfanyia salamaiti alghaibu, kwa kufata dunia inavyokwenda ndivyo endavyo, wanaona haya mbele ya mtaani watu wote watasemaje, hali ya kuwa sheria ya kitabu chake inamwendea kinyume na hayo. Walau kana mata fil haramil makki, tena watamsalia salamaiti ghaibu, hata kama kafa katika haramu ya Maka inshallah, ambapo wasalla alaihi, na walimsalia juu yake huko Maka al alaful muallafa, maelfu kwa maelfu wapatao hata milioni tatu, fi musimil haji, tena katika musimu wa hija, salata alhadhir, walimsalia watu sala ya maiti ambaye yuko mbele yao, basi hawatosheki watu, lazima ukualiko watafanya hivyo vile vile. Qabilun ma dhakarna, kwa kuelekea na tuloyataja, bimithli hadhihi salati, kwa mfano wa sala hii, tuulamu, hujulikana, yakinan, kwa yakini annaha minal bidai. Sasa hapa itageuka, itakuwa katika mambo uzushi, hapa itakuwa imezuliwa sasa. Minal bidai ni katika uzushi, alati, ambao la yamtari fiha, hata ufanyia shaka uzushi huu alimun, yule aliyemjuzi, bisunnatihi sallallahu alayhi wa sallam, kama anayo ilmu ya maarifa ya sunna, basi hafanye shaka na kwamba jambo hili ni uzushi. Aliyokuwa hajui sunna atagombana sana, atasema sana, na nyie mmezidi nanyi. Hata sala maiti ghaibi mnapinga vile vile, mnapinga kila kitu nye, Qur'ani watu wasisome, kitu kadha kadha kisifanywe, hata hii vile vile. Wasojua suna ya mtume kwa hakika watababaja sana, lakini mwenye kujua suna mtume, wallahi hatoifanyia shaka jambo lile kuwa ni bida. Wa madhhabu salafi radhiyallahu anhum, na vile vile hata kama anajua mwenendo watu wa nyuma tu wasilambali suna mtume, hata kama anatambua madhhabu salafi radhiyallahu anhum, mwenendo walokuwa nakwenda ahlu salafiyuna, basi vile vile atajua kwamba jambo hili ni uzushi. Maana wasalafiyuna hawakuwa nalo hilo, wakifa makhalifa waongofu, wakifa masahaba mbalimbali, miji mbalimbali, haikupatikana kabisa kabisa kwamba walisimama masahaba wakamsalia mwenzao sala ya ghaibu, kwani walikuwa wakijua kwamba wajibu umekusha ondoka. والله اعلم نا منزيم من دعاء جواه
tutakapokuja katika siku ya kitabu hichi akamujanaiz tutaondokea kwenye ukurasa tieni alama kwenye vitabu nambari 93 na itakuja nukta nambari 60 yani watahrumu salatu walistighfaru watarahumu ala alkufari walmunafikina inimharamisha sala kuwasalia na kuwatakia msamaha na kuwatakia rehma juu ya makafiri na wanafiki hapa ndipo ambapo tukija tutaondokea hapo alhamdulillahi rabbil alamin والصلاه والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انا نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اثم والفوز بالجنه والنجاه من النار اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا